Hello, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu ya Nectar Update. Kama tulivyokuwa hada, tumekuwa tukiingiza video tofauti ambazo zinakuonyesha wewe jinsi gani ambavyo unaweza kupata notes kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Katika video hii ya leo tutaenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata notes za history kwa kidato cha sita, kidato cha tano. History note for form 5. Ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya basi kupoteza muda wako, tuende moja kwa moja katika video. Utaingia kwenye browser kwenye kifaa chako ambacho unatumia cha internet kama ni simu au laptop, and then utaenda kwenye browser ambayo unatakiwa kuitumia. Sisi hapa tunatumia Google Chrome. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwenye Google Chrome yetu, uta open. Ukiopen itafungua kurasa kama huu, and then utaenda kwenye search area na utype Nectar Updates. Okay. Utatype kitu kama hicho hapo kinachoonekana hapo juu, Nectar Updates, and then utaklik search. Okay. Utaklik search na yenyewe ita search na then ita open kwenye page ya Google search. Okay. Ni mtandao kidogo huko chini, lakini acha tusubirie search. Okay. Okay, kama hivyo itafungua page kama hiyo hapo. Tunaiona hapo, na sisi tutaenda moja kwa moja kwenye page ya kwanza hapo. Utaklik kwenye page, then yenyewe ita open web page yetu kama tunavyoiona. Utaenda moja kwa moja kwenye vile vimistari vitatu pale juu ambao ndo menu yetu ilipo. Utaklik kwenye vile vimistari vitatu, and then utaenda sehemu hapo imeandikwa A level. Kwenye mstari cha A level hicho utaklik hapo, and then utaenda sehemu imeandikwa form 5. Okay, utaklik pale na itafungua notes za kidato cha tano. Okay, utashuka chini mpaka utakapopata list ya masomo kwa kidato cha tano. Kama tunavyoona, hii ni list ya masomo kwa kidato cha tano, na lengo letu sisi ni kupata somo la history. Kwa hiyo tena moja kwa moja kwenye history, tutabonyeza history na yenyewe itatufungulia notes za history kwa kidato form 5 history notes au topic kwa kidato cha tano. Utashuka chini mpaka utakapopata topic, list ya topic za history kwa kidato cha tano. Kwa mfano hapa, hizi hapa ndo list ya topic zote kwa kidato cha tano. So ili kuweza kufungua hizo notes itakupasa uklik kila topic. Kwa mfano nataka tufungue hii topic namba 2, topic 2, African and Europe by the 15th century. Tenda kwenye hiyo topic, tutaiklik. Tukiklik itafungua notes za hiyo topic kama tunavyoziona, and then utaendelea kusoma kama unavyoona. Utaenda kusoma vizuri tu bila shida yoyote. Ukitaka topic ya 7 vile vile utaenda kwenye hiyo topic, utaiklik na yenyewe ita open vile vile, na utakuwa na fursa ya kuweza kuzisoma hizo notes bila shaka yoyote. Sasa hebu tuseme kwamba umezipenda notes zetu na unahitaji uweze kuzidownload. Kumbuka kwamba katika website yetu hatujaruhusu au hatujatoa option ya wewe kuweza kudownload hizi notes, lakini tumetoa option ya wewe kuweza kuacha comment yako katika comment section, and then sisi tunaweza tukawasiliana na wewe na tukakutumia hizo notes. Kwa hiyo utashuka moja kwa moja chini mpaka kwenye comment section, comment box, ambapo ni hili hapa eneo ambao tunaliona. Kwa hiyo hapa utaandika comment yako, hapa utaandika jina lako, na hapa utaweka email yako, and then submit hiyo comment. Mfano unaweza kusema kwamba nahitaji hizi notes, mawasiliano yangu ni 0787 12 79 21. Jina Juma. Email yangu ukaandika email hapo,
and then ukaja sehemu ya comment, okay, ukaklik hapo, na baada ya kupost hiyo comment yako, sisi itatufikia moja kwa moja, na bila shaka tutawasiliana na wewe na tutakutumia hizo notes. Basi hivyo ndivyo unavyoweza kupata notes za history kwa kidato cha 5 kama tulivyotoa maelezo hiyo. Haya, kama umependa video yetu unaweza ukalike, kushare na kusubscribe katika channel yetu. Lakini vivyo kama una shida yoyote unaweza kaacha kwenye chini ya video hii kwenye comment section, unaweza kaacha message yako na sisi tutaipitia na tutawasiliana na wewe. Lakini pia kama unahitaji notes zetu kama tulivyokuonyesha hapo, unaweza kwenda kwenye Google ukasearch NECTA updates, ukaingia kwenye page yetu na ukaweza kudownload notes zetu ukaweza kuzitumia bila shida yoyote. Asanteni sana.